asifiwe. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Wana kondoo ameshinda. Tufuate. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Wana Msoho, mimi kuja hapa leo ni mara ya pili. Nilikuja mara ya kwanza kwenu wakati kuja kuomba kula ndani ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi. Na wana Msoho kwa pamoja walinipa kula za kishindo sana. Ninawashukuruni sana wana Msoho. Sababu bila kula zetu, maana yake Daktari Samia Suluhu Hassan na kamati kuu na halmashauri kuu wasingeweza mimi kuniteua kwa mgombea ubunge. Kwa wana Msoho, narudia tena, na washukuru sana sana sana. Leo nimekuja mara ya pili nikiwa mgombea ubunge niliyepitishwa na chama chetu. Wengi wametangulia wamesema hapa, wameeleza sifa zangu nyingi ambazo sitaki kuzirudia mimi kuongea. Lakini wamesema mimi mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya na bado ni mwenyekiti wa chama. Baada ya mchakato kuisha narudi kwenye nafasi yangu. Lakini pili ni mgombea ubunge. Kwa maana yake na nafasi mbili. Na Oktoba 29 mngechagua nikawa mbunge, maana nitakuwa na nafasi hizi mbili. Nitakuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, alafu nitakuwa mwenyekiti wa chama. Hapo vipi? Hapo vipi? Maana yake ni kwamba Mbeya mjini na kata ya Msoho itakimbia kwa kasi kubwa sana maendeleo. Yale ninayotakiwa kwenda kuyaongea bungeni nitaongea kama mbunge. Yale ninayotakiwa kuyaongea kama diwani nitakuwepo kwenye baraza la madiwani na ndugu yangu yule pale Juma. Yale ninayotakiwa kuyaongea kama mwenyekiti wa chama kutoa maelekezo kwa serikali nitaongea kama mwenyekiti wa chama. Msoho ye! Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliona mimi mwenyekiti wa chama akasema nimuongezee majukumu huyo ili akaifanyie vizuri Mbeya mjini kazi. Bila Samia mimi singekuwa hapa. Kweli. Kwa hiyo tumshangilie sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Sababu anaipenda Mbeya, anaipenda Mbeya mjini. Kwa hiyo sifa zote zilizoongelewa hapa na waliotangulia kuongea ni kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan anaipenda Mbeya, anaipenda kata ya Msoho, ndio maana kanileta mimi. Na mimi ninachowaambia leo wana Msoho, sitowaangusha. Mimi ni mtoto wenu. Nitafanya kazi usiku, nitafanya kazi mchana kushirikiana na viongozi. Huko tukisimamiwa na viongozi wetu wa chama, wakata na wa wilaya. Sababu hawa ndio wamenikabidhi mimi hichi kitabu cha ilani. Hichi. Yapo mambo yameandikwa huko yanahusu Mbeya mjini, yanahusu kata ya Msoho. Wamenikabidhi wao. Mimi niko mbele nikayatekeleze. Kwa nitakuwa mtiifu sana, nitakuwa mnyenyekevu sana kwa chama changu ili kuhakikisha kwamba haya yote tunakwenda kuyatekeleza. Lakini nitakuwa mtiifu sana kwa wana Mbeya mjini. Nitakuwa mnyenyekevu kwa wana Mbeya mjini na wana Msoho. Asante. Naomba mnitume kazi Oktoba 29. Nimeisha baba. Nikawafanyie kazi. Mapema mkita saa 10. Wameongea wengi hapa. Mimi nakuja nimeomba nafasi hii ya ubunge ni kwa ajili ya kuwa sauti yenu. Nikawasemee kwa wale wasio na sauti. Nikawasemee wajane. Nikawasemee wazee. Nikawasemee watoto. Asante. Wale kina mama wanaopata shida hospitalini matibabu, mimi nikae sauti yao. Asante. Wale kina baba, wazee wanaonyanyaswa kwenye madirisha wazee hospitalini, mimi nikae sauti yao. Asante. Watoto, mimi nikae sauti yao. Kina mama jasiriamali, mama lishe,
wanafanya biashara ndogo ndogo, machinga, bajaji, boda boda. Mimi nikae sauti yao. Kwa nini? Kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe kupitia ilani hii ameshasema mambo ya msingi anayokwenda kuyatekeleza miaka 5, 20, 30. Yako mengi humu imeongelewa. Kuna kujengwa kwa madarasa mapya na Nsoko nao itakuwepo. Kuna kukarabati shule za zamani zile, Nsoko nayo ipo. Ujenzi wa barabara kwa mitaa yetu na Nsoko nayo ipo. Masuala ya mbolea. Daktari Samia Suluhu Hassan ndio aliyeasisi mpango wa ruzuku wa mbolea. Alipoingia tu kwenye nafasi ya rais, aligundua wakulima wake wa Tanzania ikiweko na Mbeya na Nsoko wananunua mfuko wa mbolea 140,000. Naongea uongo ndugu zangu? Tumesahau? Hapana. Ni juzi tu mfuko ulikuwa unauzwa 140,000. Daktari Samia Suluhu Hassan akasema hawezi kukubali wananchi wake wapate shida kwenda shambani. Akaweka ruzuku ya mbolea kwa nchi nzima. Ndio maana leo hii mfuko wa mbolea unauzwa shilingi 70,000. Lakini unapotoka huko kwa wenzetu ni 140,000. Maana yake shilingi 40,000, 70,000 analipa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Hivi kweli mfuko wa mbolea unauzwa 140,000? Sasa hivi mfuko wa mbolea unauzwa shilingi 70,000. Shilingi 70,000 hiyo serikali yake ndio inalipa. Ile anastahili kutokana na matusi mama kweli? Hapana kwa kweli. Anastahili matusi wala Nsoko? Hapana kweli. Daktari Samia Suluhu Hassan mwaka jana kupitia serikali yake anatoa ruzuku ya mbegu. Maana kama mbegu inauzwa shilingi 15,000 itauzwa chini ya 15,000. Anataka mzalishe kwa gharama nafuu. Lakini maeneo mengine wanapewa watu miche ya kahawa, wanapewa miche ya kokoa, wanapewa miche ya korosho, wanapewa viuatilifu, wanapewa bure na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Mbeya peke yake zaidi ya bilioni 100 na kitu zimetumika kwa ajili ya kulipia mbolea ambayo sitatumia mashambani. Tunachotakiwa kumlipa sisi Daktari Samia Suluhu Hassan Oktoba 29 ni kumchagua tena. Na amesema hii 25 26 ruzuku ya mbolea inaendelea tena. Asante. Tunataka nini? Wana Nsoko. Tunataka mitano tena. Mimi kazi yangu sasa nilisimama hapa juu na diwani wangu ni kuhakikisha kila mwana Nsoko anapata mbolea bila usumbufu wote. Lakini huko Nsoko kuna kituo cha karibu ambacho mpate mbolea huku juu kuliko kwenda kufuata mjini. Hiyo ndo kazi yangu mimi na diwani wangu. Amina baba. Lakini mimi na diwani wangu ni kuhakikisha kila mwana Nsoko amesajiliwa, ameandikishwa kwenye ule mpango wa ruzuku na namba anayo. Ndio kazi yangu mimi, mnitume hiyo ili mzalishe mpate pesa. Asante. Kwenye ilani hii imesema habari za vituo vya afya na zahanati. Na hapa nimeona ipo hapa. Lakini nimeonekana na diwani hapa amesema ujenzi wa zahanati unaendelea. Ushaletewa milioni 80 na sasa hivi tena imeletwa milioni 70, kazi inaendelea. Asante. Ili zahanati pale mpate huduma kina mama, kina baba, lakini nampate na madawa. Hapo ni zahanati yetu. Lakini mmeongea changamoto hii barabara na inakwenda mpaka kwenye zahanati. Sasa kama barabara inakwenda kwenye zahanati, kwa nini tusitengeneze ibitike muda wote? Ndio. Tutakwenda mimi na diwani kwenye baraza la madiwani kupigania kuhakikisha kwamba hii barabara ambayo leo imepata upako na mimi nimekuja kuongelea hapa ijengwe vizuri pitike. Asante. Ijengwe tiwe lami ili mimi nakuja kupigia picha hapa. Ndio. Kwa sababu nimepigwa vumbi hapa. Kwa mimi ndo kazi yangu na diwani kuiondoa hii vumbi hapa. Ndio. Na inakwenda mpaka mashambani kule juu. Kwa lazima itengenezwe barabara. Nsoko oye.